Giginyana tu, hagiginyani nemegwa tagira kia inya. Naitwa Elenah Wanjiku Nyamu. Karemo. Hata sijui nisemeje. Hata maneno ya kusema inakosa. Nilifurahi sana. Nilifurahi, nikashukuru Mungu. Nilienda kwa M-Pesa, nikaenda kwa Paybill, nikaweka 777-000 account number. Nikaweka 50, nikasema okay. Juhi alicheza hii mchezo na akashida, mimi naamini wa mama walia hii wataanza kucheza. Na niye atatufundisha. Je, umesikia kwamba unaweza shinda hadi shilingi 1200 leo? Cheza loto sasa. Tuma shilingi 50 kwa Paybill 777-000. Account name web. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.